Yesu ni mwanaume kati ya wanaume, Mungu kamtoa mwana wa ajabu baada ya mwanadamu kuanguka dhambini. Mungu kamtuma mwana wake. Yesu ni mwanaume kati ya wanaume, Mungu kamtoa mwana wa ajabu baada ya mwanadamu kuanguka dhambini. Mungu kamtuma mwana wake. Upendo wake wa ajabu kutufilia wenye dhambi, kagongelewa msalabani, mimi na wewe tuokolewe. Upendo wake wa ajabu kutufilia wenye dhambi, kagongelewa msalabani, mimi na wewe tuokolewe. Wayahudi hawakuwa na huruma, walimbebesha msalaba mzito, na misumari walimpigilia, na taja miiba walimbisha. Wayahudi hawakuwa na huruma, walimbebesha msalaba mzito, na misumari walimpigilia, na taja miiba walimbisha. Upendo wake wa ajabu kutufilia wenye dhambi, kagongelewa msalabani,